Hello guys, mambo, habari. Naenda kuonyesha jinsi ya kupamba keki aina hii. Keki imependwa na watu wengi, kwa hiyo nikaona nionyeshe jinsi ya kuipamba. Ni simple, haihitaji ni simple mno, haichukui muda mrefu wala nini. Yaani keki ambayo ukijua kuipamba utatamani kuipamba kila siku, kwa sababu ni simple, haichukui muda wala sio ngumu hivyo. So nimesha trim keki yangu kama kawaida, nikapaka ile first coat kama kawaida tu. Then hapa nitapima urefu na upana. Urefu nimezidisha inchi 1 kwa kwenda juu, nimezidisha inchi 1 na mimi ni urefu. Kwa tukisha hivi, tutaenda za kusukuma fondant yetu. Fondant yetu ni hapo. Hapa kwenye meza nimepaka prestige ili fondant yangu nikisukuma isinate. Kama hauna stima na hutaki fondant yako ijae icing sugar, kwenye meza weka tu mpaka prestige, utasukumia hapo, fondant yako itashika. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni smart, itakuwa safi, hautahangaika na icing sugar na nini. Lakini pia hata kama ukitumia icing sugar kwenye kusukumia, baadaye utatumia mafuta ya kula. Tumia mafuta ya kula kutoa icing sugar yako kwenye keki. Tumia brush kupaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukishasukuma sasa, ukishamaliza tupima urefu wako, ni kama urefu uko sawa na urefu uliopima kwenye keki yako. So hapa tutatumia hii embosser, inaitwa embosser. Zinauzwa 5,000 zikiwa seti 2. Utakandamiza. Yaani kisha unakandamiza sana pande zote, ili hiyo mistari itokee pote, yaani isitokee sasa nusu hapana. Hakikisha unakandamiza vizuri pande zote, unakandamiza, yaani kandamiza hasa. Lakini hakikisha fondant yako ulisukuma nene kidogo, kwa sababu kama ulisukuma nyembamba, ukikandamiza sana itakatika. Hakika tu nimesukuma fondant yako nene kidogo ili mambo yawe vizuri. Kama unaona kuna sehemu ambayo haijaonyesha mistari vizuri, unarudia, unaweka pale, unarudia. Unafanya hivyo. Kama unavyoona mistari imetokea, utaenda kurudia sehemu ambazo unaona hapa mistari haijaonyesha vizuri. Unapitisha tena embosser yako. Baadaye utakata zile sehemu ambazo fondant zimebakia. Utakata vizuri sana polepole ili usipitilize. Utakata namna hiyo. Utakata na hapo. Hakikisha kuwa urefu wako unatoshea. Usije ukawa unafanya mbwembwe zako kumbe urefu ulishapungua. So tutaenda kukata kama hivyo. Kwenye hivi vinani vyetu tunakata hapo kwa juu, unatengeneza tu style fulani hivi ili keki yako iwe kwenye muonekano mzuri. Unakata tu namna hiyo. Yaani hivyo tu. Utakata nani zote, kata vizuri ziwe smart namna hiyo. Inatakiwa iwe hivyo. Lakini pia ukiwa unakata hivyo, hakikisha unakata
Usikate nyama kubwa ambayo itasababisha baadaye kwenye keki yako isikae vizuri, yani iwe fupi inamaanisha. Kwa hiyo tutachukua zile nyama zilizobakia za fondant, tutazikanda tena, tutazisukuma, tutaenda tena kukata kama hivyo. Utakata mpaka utafanya hivi mpaka pale utakapohisi hizi zilizopo sasa zitatoshea kwenye keki yangu. Kama kawaida utaenda kutoa hizi fondant zilizobaki, utasawazisha fondant zako, na ukishasawazisha utaenda kukata staili yetu ile, ingawa pia unaweza usikate hiyo staili ukaziweka tu kama zilivyo. Ni sawa tu, yaani inabidi tu wewe mwenyewe kichwa chako sasa kichekeche, ujue unatakaje. Uwe mbunifu pia. Basi tukishaona zimetoshea, tutaenda kuchukua keki yetu. Kama keki yako itakuwa imekauka, paka maji kidogo kwenye keki yako ili ifanyaje, iwe na unyevunyevu. Ukishaanza kubandika hizi nani zako ziwe zinakamatana tu na keki yako. Kwa hiyo tutakachoenda kufanya ni kubandika tu hizi fondant. Kubandika tu, bandika kisha tunabandika vizuri. Nabandika kwa umakini, yani zikae vizuri, zipagare pia vizuri, kama hivyo. Hii hapa unaona kabisa kwamba hapa ni sehemu ndogo alafu yenyewe ni kubwa. Kwa hiyo tutaenda kuipunguza kidogo na tutaenda kuja tena kuifanyaje, kuiweka. Tutaenda kuipunguza, tushaipunguza. Kwa hiyo tunakuja kuibandika tu hapo. Kwa kawaida unaibandika vizuri na kisha imekaa vizuri, imenata vizuri. Kwa hiyo na hapa tutaenda kukata kinani kinachotoshea hapo, kama hivyo naweka. Na kazi yako inakuwa imesha kubandika za fondant. Inabakia tu kazi ya kurekebisha vitu vya hapa na pale. Kwa hiyo tutaenda kupunguza ya mafondant, tutaona kama ni marefu sana. Yakiwa marefu sana pia hayatapendeza. Kwa hiyo unayapunguza urefu. Kwa hiyo hapa tunachoenda kufanya, tunaenda kutengeneza ile mikanda ile kwenye keki yetu. Utakata mikanda miembamba, yaani mikanda miembamba. Hapa nilikata minene, lakini baadaye nilikuja nikaipunguza. Kwa hiyo utakata mikanda miembamba, sababu keki yetu sio kubwa kihivyo. Kwa hiyo mikanda ikiwa minene sana, keki haitapendeza. Tukiwa mikanda miembamba. Kwa hiyo hapa nina rangi yangu nyeusi, taenda kupaka sasa ile mikanda yangu. Nataka iwe rangi nyeusi, ukitaka iwe rangi nyekundu ni wewe, andika tu wewe ujue unataka nini, ujue unataka keki yako ifananaje. Kwa hiyo mimi nataka hii mikanda yangu iwe ya rangi nyeusi, tapaka mikanda yangu yote rangi nyeusi. Ukishapaka mikanda yako yote rangi nyeusi, tutaenda sasa kuiweka kwenye keki yetu. Lakini hakikisha unapitisha maji, sio maji mengi, hapana. Yaani imbidi tupa ile sehemu unayopitisha mkanda pawe pana kaunyevunyevu fulani hivi, ambako katasaidia ule mkanda wako kushika bila kuwa na tatizo. Lakini ukiweka kama ni kavukavu hivyo hivyo haitashika, lazima tu itadondoka. Ndio ninachomaanisha. Kwa hakikisha nani yako ni pale unapobandika mkanda wako kuwe na kaunyevunyevu fulani hivi. Utaenda kubandika mikanda sehemu yote mpaka yote iishe. Bandika vizuri, yaani ubandike vizuri tu, usiwe na papara yoyote. Kwa hiyo ukishabandika keki yetu inakuwa kama hivi. Tutatumia nozzle ya M1 kubwa kujaza hiyo sehemu ya
hayo sehemu ya juu. Lakini pia kama una chenga za keki unaweza ukajazia tu. Kama una zile biskuti unaweza saga ukajazia kwa juu. Mimi nimependa juu iwe na rangi nyeupe. Kwa utajaza sehemu zote kwa nusu ya M1 na buttercream yako nyeupe. Hapa tutaenda kutengeneza vidude. Kuna vile vidude vimekaa kama vifungo. Tutaenda kuviweka kwenye keki yetu. Na natumia nozo kutengeneza vidude. Lakini pia kama una kitu kwa kukatia kokote tu. Ndani iwe duara hata ikawa pembe 3 pembe 4 ni sawa. Kwa utakata mpaka pale utakapopata wewe vile vidude vinavyotoshea kwenye keki yako. Kwa hiyo vidude ni vya sehemu hizi. Unakuwa unapachika tu. Unapachika mpaka sehemu zile. Utakuwa unapachika sehemu zile za maunganio. Maunganio ndo nzuri zitakaa vizuri kwa uwiano mmoja. Kwa ndo kama hivyo unavyoona zimependeza sana. Kwa tutaenda kuweka topa yetu juu ya happy birthday. Kama ni chochote, kama atataka umwekee labda juu, atataka umwekee bia, atataka umwekee soda hizi za kopo, unaweza kuweka pia. Kwa hiyo ndo kama hivyo jamani, asanteni kuangalia video yangu. Na karibuni tena.